Subscribe my YouTube channel, Samuel Love. Hiyo ni bakora kwenye nafasi ya 6 kutoka kwa Dakota yuko na G Nako, wimbo unaitwa Sio Mwana. Lakini pia umeitazama bakora kwenye nafasi ya 7 inaitwa Wivu kutoka kwa J Combat pamoja na DJ Mushizo. Lakini pia umeitazama na kuisikiza bakora kwenye nafasi ya 8, yes, kutoka kwa mkala anaitwa Dogo Malo, au sio bwana? Na bado tuko na Steve Nyerere. Tumepiga naye story nyingi. Kama ndo kwanza umewasha TV yako, sijali, bado tuna mengi ya kuzungumza na Steve Nyerere. Lakini Steve Nyerere ana wadau wengi ambao anafanya nao kazi, wanamfahamu na wanamkubali pia. Usiku huu bwana, dada yetu Dina Marios kutokea hapa EFM hajalala bwana, anatufuatilia hapa. Na Dina Marios, najua unanisikia, naomba ukaribie useme chochote bwana kwa Steve Nyerere. Steve Nyerere ni mtu poa sana, mpambanaji, mtafutaji, na ni mtu ambaye anasimamia kile kitu ambacho yeye anakiamini. Tumemjua kwenye maigizo, wakati ule anaigiza yani akimuigiza baba wa taifa, vichekesho na nini. Lakini ukiacha hivyo, amekuja kaingia katika harakati mbalimbali za kijamii, za kisiasa, za kisanaa. Kwa hiyo kokote kunamfanya akutane na watu wengi. Ni mtu ambaye ana utajiri wa watu. Mimi nasemaga kwenye maisha, pamoja na yote uwe na utajiri wa watu wa kutosha. Steve ana watu bwana. Pamoja kwamba watu wanamzodoaga ni kwa sababu watu wengi hawaelewi kitu gani Steve anakifanya. Na watu ambao wanajua Steve anachokifanya ni hawa wasanii wenzia ambao kuna namna nahisi kama pia wanamfail. Ili watu waelewe Steve anachokifanya, lazima hawa wamsemee, lazima hawa wamtetee, lazima wampiganie. Mimi nimeona akiwapigania wasanii wengi sana. Kikitokea kitu yani kinamuuma kama yeye baba mzazi, jamani fulani ana hiki, kwa nini tusiingie tukifanye? Ni mtu ambaye anabeba mambo ya watu, anabeba shida za watu, anabeba aibu za watu, iwe raha, iwe dhiki. Ni mtu ambaye yuko tayari kuingia kati hata kama atasakamwa na maneno. Umeona, ndugu wako mwenyewe akupigani. Mtu mmezaliwa tumbo moja, wala hangaiki na wewe, lakini imagine mtu from nowhere akujui kivile, amejuana tu kisanaa, kiharakati za maisha, lakini yupo tayari kubeba mambo ya watu. So nikimzungumzia Steve, ukiacha utafutaji wake, upambanaji wake, ni mtu mwenye moyo mzuri, ni mtu mwema, anajitoa, anashiriki mambo mengi ya watu mbalimbali, wawe wa ngazi ya kitaifa mpaka ya chini. Ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuvifanya. Kwa hiyo aendelee kufanya uwema anaofanya, uzuri anaofanya. Malipo ni Mungu tu. Wanasemaga karma ni uzuri na wema unaofanya utakurudia. Na dada yetu Dina Marios kwa kuzungumza chochote kitu kwa bwana Steve. Bwana, mbona kama unafuta machozi, unalia ama vipi kaka? Pole sana. Pole sana, lakini pia hongera kwa sababu naamini hizi sifa hujapewa kwa bahati mbaya, ni sifa ambazo unapewa kwa kustahili. Kwa hiyo mimi naamini bwana Steve Nyerere unafanya mambo mazuri, na ndio maana sisi wadogo zako tukasema tukuite na tufanye kitu. Pole sana, lakini pia naamini hiyo ni furaha ambayo imepitiliza pia kwa kile ambacho tupo na Steve Nyerere. Of course analia bwana, kwa sababu Dina Marios amezungumza mambo mazito kumpongeza, lakini pia kumshukuru. Lakini pia kwenye line bado tuko na wadau ambao wanatufuatilia usiku huu kwenye Singeli Countdown Top 10 wakati tunaendelea kumkam kaka yetu Steve Nyerere. Pia dada yetu director Lamata pia anatazama kipindi sasa hivi na tuko naye live. Lamata, karibu sana, tuko na Steve Nyerere. Tunatamani kusikia chochote kutokea kwako dada. Kaka yangu Steve Nyerere ni mtu na nusu kisema ukweli, na vitu anavyofanya kwenye industry ya filamu so sasa hivi toka miaka ya nyuma. Nimemfahamu muda mrefu, so chini ya miaka 10 na kitu. Kwa ni mtu ambaye ni mpambanaji, ni mtu ambaye ameipambania industry ya filamu. Kuna mtu anaweza sione, anaweza sielewe, lakini sisi ambao tunafanya naye kazi kwa ukaribu tunajua Steve Nyerere anafanya nini. Umenielewa? Yani kuanzia kwenye mambo ya kifamilia, ya kijamii, ya kila kitu, yani kwa ujumla ni mtu ambaye ana support kutoka moyoni. Kitu ambacho mimi nakijua kutoka kwa Steve Nyerere, ana support kutoka moyoni kabisa, tena kwa amani na moyo mweupe. Kwa hiyo ni mtu poa sana, na kwenye industry yetu ya filamu tunamhitaji sana sana. Kaka, ongea, Mungu akubariki, akudishie miaka mingi sana ya kuishi, kwa sababu wewe kwenye industry yetu bado tunakuhitaji sana. Asanteni.
na sisi kupitia Singeli Countdown usiku huu, najua unatufuatilia. Na sasa hivi kaka Steve, pole kwanza, najua tumekukumbusha mbali kidogo, watu wamekustua, lakini watu wanakupenda sana. Sijui kama unalijua hilo ndugu yangu. Watu wanakupenda sana, unafanya mambo makubwa sana. Uwezi amini sasa hivi kwenye Singeli Countdown hapa tunavyozungumza na surprise yako. Huyu mtu nikikutajia najua utafurahi sana kumsikia. Bwana, uwezi amini sasa hivi kwenye Singeli Countdown ndugu zangu, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde anatutazama live. Na kwenye line ya simu niko na Anthony Peter Mavunde, Waziri wa Madini. Kaka, karibu sana mheshimiwa. Katika maisha yetu ambayo tunaishi hapa duniani, Mwenyezi Mungu amemjalia kila mmoja kipawa chake na cha upekee. Kila mmoja ana sifa yake ya upekee, kila mmoja ana jambo lake la kipekee. Leo nipo hapa kumzungumzia Steve Mengele alimaarufu kama Steve Nyerere. Mmoja kati ya vijana wachache ambao ana moyo wa kusaidia, anayependa kushirikiana na jamii, lakini ambaye yuko tayari kushiriki kwa 100% katika jambo ambalo katika hali ya kawaida usingetegemea kulifanya. Na nasema haya kwa sababu Steve Nyerere watu wengi wamekuwa wakimchukulia kama mtu anayependa utani, mcheshi, lakini kuna upande mwingine wa shilingi ambao naamini watu wengi sana hawajamfahamu, na huu ni wema wake, ukarimu wake na utayari wa kuwa sehemu ya msaada hasa katika jamii ambayo inatuzunguka. Steve ana sifa hiyo kubwa, na mimi nasema haya kwa sababu nakumbuka zaidi ya miaka 11 iliyopita wakati wa harusi yangu, Steve Nyerere pasipo hata kujua kwamba yuko Dodoma, lakini alikuja kwa ajili ya jambo hilo na akashiriki kidhati kabisa. Mpaka siku naingia ukumbini na shangaa nikiambiwa kwa mambo ambayo alikuwa ameyasimamia yeye kwa muda wote, nilijisikia faraja na nilimuona kama ni mtu ambaye ni binadamu sana, kwa sababu katika hali ya kawaida usingetegemea. Kuanzia wakati huo nimekuwa nikimchukulia Steve Nyerere katika picha tofauti kabisa. Lakini pia tumemwona kwenye kampeni nyingi sana, hasa yeye mama ongea na mwanao, ambao tumeona kazi kubwa aliyofanya, na hasa upatikanaji wa vifaa kwa watoto wa shule ambao wana changamoto ya viatu. Lakini pia amekwenda mbele zaidi kuigusa jamii katika maeneo mengi. Hivyo nichukue fursa hii kumtakia kila la heri, lakini tunathamini na kuona mchango wake mkubwa. Steve ana nafasi kubwa katika jamii, tofauti na vile ambavyo watu wanaweza kumchukulia, lakini namuona kama mtu ambaye ana mchango mkubwa, na kwa kweli anayo nafasi kubwa kuendelea kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Peter Mavunde kutokea Dodoma. Bana, kwa kuwa pamoja na sisi kwenye Singeli Countdown usiku huu. Na mimi hapa niko na kaka Steve Nyerere, najua yuko very emotional, analia baada ya kusikia watu tofauti wakimzungumzia vizuri kama kaka, kama mdau ambaye anafanya vitu vingi kwenye karia yake ya sanaa, lakini pia jamii. Amekuwa akisaidia watu wengi sana. Kila mtu unapokutana naye kwa nafasi yake amekuwa akimzungumzia Steve kama mtu muhimu sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo nafahamu si kwamba analia labda kwa sababu labda ya machungu, hapana, analia kwa furaha kwa sababu kiukweli watu wanampenda Steve Nyerere na wanamheshimu sana kwa yale makubwa ambayo ameyafanya. Hii ni Singeli Countdown, tumekubaliana tunahesabu ngoma 10 kali za Singeli, na kwa sababu kaka kidogo yupo kwenye emotional, tunamwacha kidogo tukatazame wimbo kwenye nafasi ya 5 wiki hii ambaye Meja Kunta na Kidene wameendelea kuikamata hii nafasi. Wimbo unaitwa King'ang'anizi. Twende tukaicheke hapa. Tukirudi tutaendelea kupiga story 2-3 na kaka Steve hapa. Okay, bana, huyu anaitwa Meja Kunta, yupo na Fighter Kidene, mmoja kati ya wasanii wazuri sana, na wimbo unaitwa King'ang'anizi. Umesimama kwenye nafasi ya 5 wiki hii. Ni wimbo ambao umeingia kwenye chat na naona vile ambavyo watu wanaendelea kuuomba bana, na inaonyesha ni kiasi gani ni ngoma kali. Bana kaka Steve, pole sana na hongera. Tuko vizuri. Watu wengi wamekuwa wanakuzungumzia kwa mazuri sana kaka Steve, wengi sana, na haijaanza leo wala jana. Miaka ya nyuma kidogo naambiwa moja kati ya wadau ambao ulikuwa nao karibu sana ni pamoja na marehemu Yusuf Manji. Ulikuwa naye karibu sana na kuna watu wakanambia, hebu muulize Steve, ilikuwaje kwanza akawa karibu na Yusuf Manji?
Yusufu nilionana naye alipokuwa mwenyekiti wa Yanga. Okay, wakati ule. Alipokuwa mwenyekiti wa Yanga niliitwa na marehemu Luta Shobwa Mwaya, nikaenda kuigiza sauti. Moja ya kitu ambacho Yusuf alikipenda ni kuigiza sauti ya Manji ya Mzee Mengi. Mzee Mengi, yeah. Wakati huo mimi sikujua kama wana ugomvi naye wa kibiashara, lakini njaa ndio ilinipeleka pale. Sasa nilipoigiza ile sauti ikatrend. Okay. Mimi nikafungiwa sehemu yoyote kufanya kwenye kazi ya media ya IPP. Kwa mimi nikarudi kule kwa Yusuf kumwambia, bwana mimi nimefungiwa. Kumbe wewe una matatizo na bosi wangu. Okay. Sababu yule siwe yule bosi wangu, yule mzawa huyu wa kupita. Lakini huyu naye wangu. Ndio. Ni ametoa ajira kwa Watanzania. Akaniambia kuanzia leo wewe ni meneja wangu masoko. Haiwezekani. Sasa ulikuwa umesomea masoko wakati huo? Meneja masoko mimi. Wa nini? Wa Yanga. Nakumbuka wakati ule meneja masoko ambaye namshauri lakini Yanga hawajui. Meneja masoko wa Yanga, alafu wakati ule mwenyekiti wa Yanga alikuwa anaitwa Francis Kifukwe. Yeah. Alafu pale kuna Mzee Mzimba, watu wote wale wa jihadi wakikwambia uamki. Mimi nimepitia mengi kidogo. Lakini Steve umeshawahi kuwa meneja wa Yanga kwa chini. Yaani sio mtu ambaye umetambulishwa. Sio nimetambulishwa kiherehere huku site. Upande wa mdhamini. Peke zake. Okay. Sasa tukaenda nikapangiwa mshahara mmoja, tulikuwa na mwanasheria mmoja aitwa Sabaski wangu. Tukaenda. Unajua sehemu ambayo ina mzungu alafu ina Waswahili ndio washauri. Chuki ikaanza. Okay. Wakati huo mimi nimemchukua kama marehemu Gardner Jiabashi kama ndo meneja wangu. Kwa ajili ya you know. Kiingereza. Tukaenda pale, sio kwamba Kiingereza nilikuwa sijui hata ujui. Mimi unajua Kiingereza kina kama darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Mimi Kiingereza changu kilikuwa cha la 7. Nilikuwa na divorce kuongea cha sio graduation. Una divorce? Nilikuwa naongea Kiingereza cha kudivorce. Nikamkamata pale Gardner, tukaenda tukapata riski. Tukaenda nikatiliwa fitna huko, nikafukuzwa kazi. Na nani sasa amekutilia fitna? Njaa, Mswahili kaingia. Kwa hiyo wewe Manji alivyokuchukua kuna watu wakakutilia fitna ili ufukuzwe. Si ndio Mswahili akiingia sehemu? Ndio. Wakaning'oa. Kuning'oa nikaenda kwa Mohamed Gulam Dewji. Nyie mnaita Mohamed Enterprise. Kwa nikawa Mo yule. Nikawa campaign manager wake Singida. Okay. Akiwa anagombania ubunge. Yeah. Nakumbuka tulikuwa tunatoka mimi, Mo, rafiki yake Mo alikuwa anaitwa Mohamed. Beni Kisaka na marehemu Bukuku. Wewe ulikuwa hujazaliwa umjui Bukuku. Alikuwa mpiga picha kiboko huyo. Huyu anapiga picha za utosi tu na kichwa kinatokea. Sasa yule Bukuku tukaondoka tunaenda Singida kwenye kampeni. Mi pale kwenye kampeni Singida na act sauti ya Nyerere. Ndio ilikuwa shughuli yako? Ndio ilikuwa shughuli yangu. Ambia tumchague Mo. Mo akapita kwa kishindo, maisha yakafanyaje? Yakaendelea. Moja ya kitu ambacho najivunia, mimi sina hela. Sina brother. Mimi naendesha Maktu. Tofauti na wenzangu hawa kina Mujaku, kina Baba wanaonyesha magorofa, wanaonyesha miera. Mimi watu wote niliopambana nao wameninyima hela, wananipa mahusiano ya mkono. Na nimeamua kupokea. Okay. Nimeamua kupokea, ni bora uzikwe na watu wengi kuliko kuzikwa na watu wenye kukuchangia fedha afu hawaji kwenye maziko. Na wewe nakufundisha mdogo wangu. Nimepokea. Usiangalie nani uliwahi kumsaidia. Kwa sababu hata ule msaidia
Usiamini kwamba hakuna siku moja hata kutendea dhambi. It is never. Mimi naangalia wangapi ambao watakuja kunifuata siku ya mwisho nikifumba macho. Yeah. Na wajengea watoto wangu mahusiano mazuri, sio ya kifedha, ya mahusiano. Kwa hiyo siangalii, na kuna watu, mimi jana nilikuwa naangalia Instagram moja inamuonyesha msanii mmoja anamkabidhi mke wake hela, madola nini. Kuna mtu akanitumia akaniambia, "We sasa, mbona kuto huko kwenye mitandao, huna gari, huna nyumba ya maana, huna nini?" Nikamwambia kauli hii, wakati wangu haujafika. Kila wakati mdogo wangu una muda. Yeah. Muda ukifika haupingi. Hichi ninachokipata ambacho kinasomesha watoto, kinanilisha mimi, kinanivalisha suti, kinanitosha. Hivyo mjibu yule bwana akakata simu. Sasa nikueleze, mimi nimefanya kazi sehemu nyingi sana. Mimi nimefanya kazi, juzi jana tumezika. Tumemzika mtoto wa mzee Chiko. Yule mtoto wa mzee Chiko, mimi nilikuwa rafiki wa baba yake, Mohamed Chiko. Chiko akiwa RPC Moshi, mimi rafiki yangu. Chiko akiwa meneja wa ukumbi wa polisi Ostaz Messi, mimi ndio nilikuwa napeleka bendi za Msondo, Sikinde zipige. Kwa unaona jinsi gani mahusiano. Mimi ndio niliandaa kitu kinaitwa Netflix, cha wasanii wa filamu wafanye kama ile Netflix, lakini mimi nikaandaa kitu kinaitwa Swahili Flix. Umeshanielewa? Nakuelewa. Kwa ajili ya kuandaa ili zile filamu nazo zinanunuliwa kupitia kwenye nini? Mtandao. Mimi bahati mbaya, kwa nini nimetoa machozi? Ni kwamba nimekuwa burudoza wa watu kufanya mimi kunitumia yao yaende. Yakikwama wanarudi kuwa mimi rafiki yao. Na ninapokea. Hata Yesu waliompeleka msalabani si wale waliomtuhumu, ni marafiki waliomzunguka. Na kutolea mifano hiyo, kwa mfano leo nilikuwa nazungumzia maadili nchi yetu. Zamani wewe hujazaliwa, na nakutolea mfano wewe hujazaliwa, Ndio. sababu ni kweli. Yeah. Zamani ulikuwa huwezi kwenda shule, ukirudi mama na baba hawajakagua homework. Mmejifunza nini leo shule? Umepata kosa ngapi? Na ukiwa umekosa unafinywa kwenye mapaja. Kwa nini umekosa hii? Zamani wazazi huwezi kula mmoja, mnakula family. Baba, mama, mnakula wote. Na ukiwa unakula haraka haraka mzazi anakukanya. Atakutaja tu. Anajicho lake kuangalia hivyo, unajua nimekula haraka. Unajiongeza. Zamani lazima uamke asubuhi. Kama dada yako anaosha vyombo, wewe lazima ufagie uwanja. Kama wewe unaosha vyombo, dada yako lazima hakisha anapika uji wa asubuhi mwende shule. Sasa hivi watoto wetu hawana hayo maadili. Na ndio maana zamani tulikuwa tunatumia mpaka ukiambiwa 1+1 unachukua ile ya visoda. Tulikuwa tuna visoda vingi. Unahesabu mpaka unapata 1+1 ni ngapi. Sasa hivi mtoto tunampeleka kwenye shule za English, ana vikokotua. 1+1 anaweka, inatoka mambo ya kidigitali. Maana yake nini? Mimi na wewe tukifa, zao letu lina matatizo mbele. Sasa kupitia Singeli leo tuwaelimishe. Ndio. Wazazi wana jukumu la kurudi kukaa na watoto wao. Mtoto ukiona kaharibika, sio dhambi ya mtoto. Ni dhambi ya wazazi ambao wako bize na simu. Wako bize na kuongea na maukoto. Kila mzazi ana mikopo kwenye simu. Vijumbe. Kwa hiyo mimi kazi yangu niliyoiona katika industry, kwanza mimi vision yangu ni kubwa mno. Mimi nilifukuzwa kazi, nilikuwa nauza movie kwa Muhindi. Nikaona kwa nini niuze hatimiliki?
duniani kote huwezi kuuza hatimiliki. Leo hii Michael Jackson familia yake inaishi kwa ajili ya hatimiliki. Lakini leo hii marehemu Kanumba alikuwa na uwezo, asingeuza hatimiliki, wazazi wangekuwa wanakula kazi ya marehemu Kanumba. Lakini kwa kuwa hatimiliki ziliuzwa, na bahati mbaya wasanii hatujasoma sana kuliko mimi, nimesoma kuliko wao. Sasa kinachokuwa kimetokea, tuna saini kwenye pesa. Atuangalii mkataba unasema nini. Na hili ndio jambo ambalo linawaumiza hawa nani wengine walobakia. Singeli usivuke. Acha kujifanya mwema. Mimi sio mwema, nimesema wengine. Acha kujifanya mwema wewe, acha kujifanya mwema. Hawa Singeli wanasaini hela, hawasaini mkataba unasema nini. Ukiusoma mkataba wa Singeli una uwezo wa kukataa. Kwamba ili hapana, ili gumu, show 3 kwa hela hii amna. Na ndio maana uwezi kumkuta msanii wa Singeli anakodiwa ndege kutoka Mtwara mpaka Lindi. Ndio ataambiwa tufanye juhudi zako, hela yako tunaingiza kwenye nini, kwenye simu. Lakini mtu anayeinua uwanjani pale ni msanii wa Singeli. Kwa wanafanya kazi kubwa, lakini mapato yao madogo, thamani yao ni ndogo. Na ili watoke kwenda kwenye uthamani mkubwa, wakubali kutawaliwa. Ukishatawaliwa unajifunza maana ya utawala. Kutawaliwa maana yake wakubali kuwa na management. Umezungumza vizuri. Lazima upate watu ambao walisogea, waliamini, wana juhudi na wana sifa ya kukataa. Sifa ya kukataa ni ile fedha. Hii endeleeni na show nyingine. Hii si kwetu. Hapana. Hapana. Na anayekataa hivi sio msanii, ni management. Bahati mbaya msanii wa Singeli ukikataa, yeye anarudi mwenyewe. Anazunguka. Anamwambia yule aliyekuwa anamtafuta kwenye show, bwana yule pale mimi nimemweka tu moto tu. Wewe angalia chochote. Kwanza tunatengeneza mahusiano. Hakuna mahusiano kwenye kipaji na fedha. Marekani, wewe mdogo wangu hujui, leo ngoja nikueleze. Marekani alikuwepo rais anaitwa George Bush. Aliwaambia wasanii wa Marekani, mnapata pesa nyingi sana. Pesa mnazozipata ni kipaji cha muda. Fanyeni investment ya maisha yenu. Ndio maana mpaka leo unaona Jay-Z ana makampuni, kwa sababu aliajiri watu wa kufanyaje? Wa kubeba akili yake. Ajiongoze. Hakuna tajiri ambaye alifika kwa juhudi zake bila kuwa na watu. Watakuibia lakini watakusogeza unapotaka. Swahili, ngozi hii ni Supergate. Ngozi ni Supergate. Supergate unajua Supergate nini wewe? Hapana, ndio maana nimeuliza. Bado mdogo. Bado umri wangu. Wewe udogoni ulikunywa maziwa Cerelac? Hapana. Bado. Kana umezaliwa kwa tabu sana. Sasa ili ufanikiwe, lazima uwe na sikio moja la kwako na sikio moja la wengine. Ukikaa mwenyewe, yachukue sikio la kwako na sikio la wengine yajumuishe. Alafu jitafakari, chukua haya kwako na haya wengine ya including kuwa mawazo timilifu. Alafu chagua. Ili linawezekana, ndio twende. Ili haliwezekana, cancel. Utafika mbali. Usiamini kipaji chako ndio ujuaji. Na ndio maana mpaka leo, juzi nilikuwa namsikia waziri mkuu wa nchi anasema kwamba msomi anatakiwa kuwa VETA. Maana yake unajua, msomi ana elimu hana ujuzi. Kwa hiyo unaweza kuwa na kipaji lakini una ujuzi. Kipaji akiingiliana na kunegotiate, Sami unaweza ukaenda kunegotiate, kipaji kinaenda kuimba. Hapo Steve, ni kurudishe nyuma kidogo. Ulishawahi kuchaguliwaga kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, na watu walikupinga sana. Ulionekana kama huwezi kuongeza kitu kwenye ile shirikisho, na mambo yalikuwa mengi kiukweli.
Lakini baada ya kuchaguliwa na watu kwa kupinga, baada ya watu wale waliokuwa wanakupinga walionekana pia kwa kutumia, ikiwemo Diamond Platnumz. Alikupinga kwa kumwambia FDQ, alipost kwenye Instagram yake, alimwambia FDQ kwamba kama ni mtu ambaye alimuona na IQ kubwa sana ya kuchanganua mambo. Lakini baada ya kuwa amekuteua wewe kama msemaji wa shirikisho, akamshusha FDQ. Lakini baada ya siku kadhaa, nyakati zile zile, Diamond alikualika pia Mlimani City kwenye jambo lake, na alikuposti, alikupa maua yako na vitu kama hivyo. Sasa hivi pia tunaona kuna wadau wengi sana ambao zamani walikupinga, wengine upo nao karibu na vitu kama hivyo. Nataka tuzungumze kidogo, hii kitaalamu imekaaje? Jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Na ukishajifunza kusamehe utafika mbali. Kwa wewe umewasamehe. Usiweke mambo rohoni, mangine sio yako. Mangine shetani alikuwa anatawala kipindi kile. Usimlaumu mtu aliyekuwa anakuhujumu, alafu akarudi akajirudisha nyuma akisema tuko pamoja. Nenda naye, lakini kuwa na akili yako. Kazi ya nyoka kufanyaje? Kugonga. Ukimkwepa ataona mko together. Lakini una akili yako. Nisikilize bwana mdogo. Ndio. Wakati napingwa, mimi kwangu ilikuwa fahari. Kuna muda mwingine ukubwa uji kwa kukubaliwa kirahisi. Kuna muda mwingine ukubwa unakuja kwa ajili ya kupingwa, kwa sababu ndio unaonyesha uwezo wako. Lazima wakukatae. Lazima watu wakukatae. Kwamba huyu akiingia atabadilisha hii industry iwe kubwa zaidi. Na kati hii ngasi ya sisi wanyonge tunapokea chochote. Ndio. Huyu atatuweka kwenye viral ya kina 50 Cent, wakati sisi tunataka viral ya kina Msagasumu. Kwa kumbe watu wakati wanakukataa wewe kwenye shirikisho la muziki, mimi nilikuwa Don King. Unaona? Brother, mimi Don King. Upigani bila hela yako. Sawa, ngoja niulize. Wakati watu wanakataa wewe kuwa msemaji wa shirikisho, wewe ulikuwa na vision ya kuwafanya watu na kibaya zaidi, wewe unijui industry umeikuta njiani. Wewe unijui, wewe umeidakia kwenye singeli. It is not available. Sasa ngoja nikwambie. Hii industry mimi nimekusanya kila tabaka. Ndio. Kwenye mimi nishakuwa nabeba speaker za Twanga Pepeta. Bwana. Ndio, muulize Asha. Mimi nilikuwa mlinzi wa Twanga. I say, umefanya kwanza kunidhulumu hela yangu na nimemsamehe marehemu Abuse Mwando. Mimi nilikuwa nasafisha viatu vya Alichoki. Unapotaka kuanza maisha anza sasa. Mimi dalali nikupa nimetulia. Kiingilio Mango Garden mimi nilikuwa naingia pale kwa ajili nimeshika viatu vya Asha. Nyie bado msio tunavaa suti ni yake yetu. Umeona bwana? Sasa kipindi kile waliamini nitaingiza mfumo wa mziki wa dansi, mashairi, toti, na kati huo Bongo Flava ndio inafanyaje? Inapanda. Waliniita na siwataji hapa. Ila nasema waliniita na wanajijua. Bwana, si tunataka tukupe hii. Lakini usiwaingize watu fulani, nikawaambia ili tuinue sanaa kwa pamoja, wote tupate hela. Lazima nao waende. Wakarudi kujipanga, wakaniumiza. Sio, unanielewa? Nakuelewa. Kuniumiza kwao sio kwamba walikuwa wanihitaji, walikuwa wanalinda maslahi yao. Leo nakunongoneza hivi. Okay. Sijai kutamka sehemu yote. Wewe malengo yako alikuwa ni kupeleka muziki industry mbele. International. Kwamba muziki wa bendi usifike kwenye kiingilio pombe. Ungebadilisha kwa kifupi. Ningebadilisha ile ladha na inawezekana. Sasa kwa mfano ikitokea leo too late. Huwezi kumwacha mwanamke miaka 4 ukasema eti leo wewe uje eti mrudie. Kakutana na wangapi katikati? Si umesema unajifunza kusamehe. Ikitokea watu wa shirikisho wametamani Steve Nyerere arudi kwenye nafasi yake ya usemaji, unaweza ukakubali na ukafanya ambacho nimekwambia hivi. Kusamehe napo kuna muda Kwa muda wa kusamehe umepita. Hata Mungu ana muda wa kusamehe. Wewe umeua, Mungu kasamehe. Umekata mkono, Mungu kasamehe. Umetembea na mwanao, Mungu kasamehe. Umemuua na jirani, hilo haliwezekani. Haliwezekani.
Bwana, huyu ni Steve Nyerere tuko naye na leo tuna surprise yake hapa. Kabla hajaondoka tutakuwa tumekupatia. Twenda kwenye wimbo nafasi ya 4. Ejo Ken, wimbo unaitwa Move On. Tukirudi tuna surprise pia kwa Steve Nyerere kabla hujaondoka. Sema hii Number. Subscribe my YouTube channel, Samuel Love.